Leo nataka tuzungumzie wimbo huu hapa. Huu ni wimbo wa Mfosebina unaitwa Dikeledi. Dikeledi maana yake ni huzuni, machozi, au mtu aliyesababisha maumivu au mtu ambaye mwenye hatia amesababisha kifo cha mtu fulani. Kwa ile hatia mtu ambao anakuwa nayo kwa lugha ya Kisetswana tunaita Dikeledi, ila maana kubwa zaidi inakuwa ni rejelea kwenye machozi. Kwa Mfosebina alikuwa na falsafa ngumu sana kumzungumzia machozi kama mtu. Unaweza kujiuliza sasa kwa nini ameimba Kisetswana? Setswana ni lugha ambayo inazungumza nchini Botswana lakini na Afrika ya Kusini. Kwa ni lugha ya taifa la Botswana, ndio maana inaitwa Setswana. Kwa Mfosebina yeye ni miongoni mwa wasanii wachache sana kutokea Afrika ambao wanaimba mahadhi ya jazz pamoja na soul, bila kusahau Afrofusion. Mahadhi haya yamekuwa na upekee, lakini yeye kusudi lake kuwepo hapa duniani ni kutengeneza muziki ambao utakuwa na nishati ya uponyaji, tunasema healing energy kwa wasikilizaji wowote. Kwa wimbo huu una maana kubwa sana, hasa katika watu ambao wanaweza kusikiliza na kuiponya nafsi kwa namna moja au nyingine. Sasa anamuhusisha Dikeledi kama mtu, machozi anakuwa ni mtu. Ukimsikiliza mwanzoni anasema Dikeledi, inua kichwa chako kwa sababu mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka, anamwambia kama amka kutoka usingizini kwa sababu mbingu zimefunguka. Kama mbingu zimefunguka, Dikeledi anaambiwa kwamba mbingu zimefunguka, zitakunyeshea mvua. Mvua ya nini? Mvua ya baraka. Kwa hiyo ukimuona kwenye music video, ubunifu ambao ameufanya, ametumia lugha ya alama. Anasema mvua itakunyeshea, mvua ya baraka. Lakini anasema Dikeledi, anamsii sasa Dikeledi, anasema ondoa huo mzigo ambao umeuweka moyoni mwako. Ondoka kwenye kiza kwa sababu nuru imekufanya nini? Nuru imekuangazia na njia imeonekana. Kwa hiyo mzigo anaozungumzia ni maneno ya wajuvi na mashabaki ambao wamemrudisha nyuma, amekuwa kama kwenye kiza, yuko peke yake. Kwa ana msongo wa mawazo mkubwa. Kwa anajaribu kuzungumza na Dikeledi kwamba hebu amka kwa sababu nuru imekuangazia. Nuru imekuangazia. Baadaye anakuja anazungumza, anasema manyoloi. Manyoloi kwa lugha ya Kisetswana anazungumza malaika. Malaika wamefanya nini? Wametabiri ya kwamba wewe umebarikiwa. Yaani anakwambia toa hiyo miwani ambao uone zile baraka ambazo zitashuka mbele yako. Kwa ameizungumzia mvua si kama kitu cha kawaida, lakini ameizungumzia mvua ni kama kitu cha kiroho, kitu ambacho kina uhusiano mkubwa sana kwenye masuala ya kiroho. Kwa nini? Mvua inaweza ikawa inanyesha. Sisi Waswahili tuna ile desturi ya kwamba umeenda ugenini, mvua ikinyesha unasema ni baraka. Ni kweli ni baraka, kwa sababu mvua ina uhusiano mkubwa sana hasa kwenye masuala ya kiroho. Kwa hiyo sasa utakapokuwa na fikra tunduizi, utakapokuwa na jicho la tatu katika kuyatazama haya, basi utaelewa nini ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini kwa maana rahisi sana, Mfosebina anazungumza na huyu Dikeledi kwamba Dikeledi, amka kutoka usingizini. Amka, wewe ni mshindi, wewe ni shujaa. Ondoa huo mzigo ambao ulikuwa umejitwika, utue mzigo wako. Wewe ni shujaa, wewe ni mshindi, endelea kushinda, kwa sababu kitu alichokizungumza anasema wewe umefananishwa na nani? Na kimulimuli. Kimulimuli ambacho ni sawasawa na nyota. Hii inanifanya nirejelee kwenye falsafa ya Malthus ambaye anasema ishi kwenye uzuri wa maisha, zitazame nyota na jione ukiendana nazo. Kwa anamwalika huyu Dikeledi kwamba
uishi uzuri wa maisha, uachane na haya masaibu ambayo yatakufanya uwe na mizigo, usiweke vitu moyoni. Kwa wimbo huu wa Dikeledi uwe ni uponyaji kwako wewe, kwa sababu Mfosebina, msanii kutokea Botswana, ameshaligundua kusudi lake ni kuimba nyimbo ambazo zitakuwa na uponyaji wa nafsi. That's why Mahadhi ya Soul ilitokea kanisani. Kanisani masuala ya kiroho zaidi, lakini ulipokuja duniani huku watu wakaendelea kuimba katika muktadha wa kuiponya nafsi. Basi nikasema leo tu kwa uchache niuzungumzie wimbo huu hapa wa Dikeledi kutoka kwa Mfosebina na kukuletea mantiki. Utakaposikiliza utakuletea goosebumps, lakini uwe aware kiroho zaidi kuweza kupokea ile nishati ya uponyaji ambayo Mfosebina ametamani uipate kupitia wimbo huu.